Mimi nataka niseme na congratulate governor wetu ambaye tulimpatia 100% support ya kuwa governor. Na mimi nataka akue governor mzuri ili aende miaka mingine ya kwenda mbele na kwenda kwingine. Lakini tuko na shida ya viongozi wale watu ambao wako karibu na yeye. Tunashangaa kama tunapiga kelele huko. Na watu kama mimi nitakwambia one by one. Governor usikae na mimi tuongee tunaona tunaweza kutengeneza maisha ya hao wanga namna gani. Kwa sababu walikueleza wakijua walikuwa na lot of aspiration na a lot of hope. And those hopes they want to see them happening. Ada mambo ya Mumias hiyo ndio mambo inafanyaga mimi na kozana na wewe mambo ya Mumias hiyo peke yake mambo ya Mumias peke yake hiyo tu sasa hiyo ukiachana ada hiyo ya masai afrika wewe ukiwa kiongozi lazima ukue kiongozi wa kuongea mambo yake mambo yenu mambo yako alafu wewe uangalie na wewe upande wako unasema namna gani. Mimi nataka kukwambie gavana umekuwa hapa Mumias West ukasema maneno yako investor ambaye atakuwa analeta 100 million. Hiyo ukasema ni sawa, ukasema ni sawa. Lakini nikajiuliza swali. Saa hizi tumefunga makampuni tumefunga because of lack of cash. Na sisi tunajua gavana ambaye alikuwa alikuwa amepitisha bill katika national affairs katika assembly ya Kakamega ya 100 million ya kusaidia pama. So lazima pia wewe kabla uongee mambo ya Mumias ujiulize wewe what role have you played in terms of helping my farmers wage kupata mia. Hiyo ndio lazima tuongee. Sasa wala ambao wanasema hata unaambia mambo ya na mimi nasema ukweli. So kwa hivyo tutasema kwa sababu mimi nasema hivi lazima because Africa party. Cuando se yo cuento, no se yo cuento, no se yo cuento.